Sese mwenduani na ukeidhiana na ugo chande ne wakini mkimuana cha utongo ina atongo ilika na kanani vavaratu idhia watu ikuni kila maundu kauta. Na alama ndeye kwikinye ya na kukusi wande ni waisio situ vandhi ya Kenya miaka miongo ya tano na itano itina wande ya Kenya kufikia kitha lichia kuma mwakoni ma mwakoloni vola cha kikimuana cha vikia kutuwa yuga dini wa kaunti ya Meru lika na kanani vavala ndi tuwa ndeye na kunena niselua maundu kauta makoneti utongo ina atongo ivala kiyo ni cha umu ndetu ina ndongo isia amwika kuma kilioni mbunge cha mavoko kendini wa kaunti ya Masaku pala tu hithi watu ya ndia na kumulika amwika tuwa mungu wala maende kwikinyea na kukusi wa ndini wa isio siki kwa kukanga ni ovandhi ya Kenya na nungu wa masa ya kangu dhoche na atu ya piyangaliko ni iye ni kanota vya masito maku umuwa kunuwa kwa tiye uyamo ndini wa mungu makuletia amwika asanti kwa masito ni tawabonaji zimutuku nume tethina Athiriva uisi wa Athiriva Youth Resource Center nanti no abisi sule to kuma ta secretary general ene choka papa na kwa ni to ameri sela wanza wa mbua nemwe kali wa mlolongo na ni mbuka te wana yu okay karibuni sana ndi ni wa studio ya Cheni TV mwe mwe adoche ili kana ikana ni vavala tumane ngelela se mauvo na tuiviki ya kumlika maundu kuma isio ni sikwa kukangani ya tondo kuma viki na ukitika tuya mbisa kwa kubwa na mbonajis wa mundu mbonajis mutuko uya waku ta secretary general ni mo tuko ni mambo makoni ya Amerika. Wewe wako ata sekta ni mo prepare mambo la mendini. Wa kisio kitu cha the river. Especially mendini wa ma youth. Ni nenda ndo kinule chetwa dot go kana kuthiuka. Kila mmeomone ya nyumbani si ama youth ni mana mumu mabata moni cha. Na kwa no go bisine na ndo umagula ni mo the bandu bamwe. Ndi mara cheboni ndika na light of executive committee ya the river youth resource center. Ndikana tuka focus mambo mo. Kupiki yao yubo na bonajis mutuko ni maundu mewa utuwa na kikalandi na wakatala nyoka asa kuma tuwa mbisi kana kuma tuwa sakuwa kuhithi watu atongo indeni wa kiliombunge ki kana dini wa kisio ki cha Athiriva ni tuwe kita ona nona kini cha mbebre dhiti ya ma youth ma Athiriva ni tuwe through mawisi maito na mawisi wa MCA ni tuwe mama andi itewe kiuni kini cha mbe kwa kia mbacho ni nacho ni meje ni kana ni tuwe dili ya na maundu ma drug abuse nituwa sama yudha alama hende utumenda wasi olevia kwa maito wisi ndetu kwa makansol then alama emewa muno nituwa andhini wa rehabilitation centers ila tuwa matu wako the relevant rehabilitation centers muteki ya the initiative suku the enema adilila mo na badaya maiso utuwete kinuwa kinuwa rusia siya muikala nini alama leo dhame school matea ma school through machifu alama area nituwa matuunga ama school ene ndiyo kwa kumundue Merisela wanza kubikio hini mungu mewa meke tuende ni wa kisio cha mlolongo utuona kwa siya haiti na wa tuamina kweyose ya utongo ini tuweke tuonano na anoke dhia kalima kisio cha mlolongo na muno muno wa muika na umo kina na makase ni tuweke ito undu kila tuko na kiende katika kisio cha mlolongo ni sewerage kundukula kuna sila kibu kidhuku mwana ya vinda ya mbua ni tukua na kuende na utamu wa mitau ni kanawe the NMEC ya system ya obeti ya kibu chuki excellente na ve malelu ala medhi tomea madhuku mwana ni tukua na yuma maende ya mwana kwa mbi yotemu kwa utu ina hope ya kana sewerage na malelu kana ni meku improve Tusia kakwa kubwana mbonajis mutuko Mutumi ya ziasi iba kuikiri ya kana muikala mabiki ya kiko niandhini utumi wanda wasi ya kumila ni mabiki ya kumabiki ya na ni mabiki ya kumosa na ni mabiki ya kumatua andhini wa rehabilitation center ni kithiwa kisiyo cha mabuko ni kinene muno ndwisa kwa siya kanoa mundi ukaenda bana nukaenda bana nonginye idhenela connection kana withiwe wina mulikanga na nanu mutumi ya ziasi iba kuikiri ya kana muika ni mabiki ya kumakwa taondhi ala medikati andhini utumi wanda wasi ya kumila ndizu mungi ya kuliwa kubwe nzee itatu ile tutumea nzee ya mbe nituwe ndaele yetuwa nitudiliana nula maitha ama ya manyumba kumi kwa sabuthi ya nima atuwe denifaya kana nima atumewea thino wa kisiocho kila maunga mee na ndumea wala maithi tema hiko nani ya maundu manda wa isi ya ulevi nizu ni kuliwa ni nzee mu nzee ya akeli na yo nitulikandhi nwa makanisha kwa sabuthi ya makanisha nundu wa ndongine maenda wa makanisha ni anamatuwe atangi kwa sabuthi ya ni wa makanisa na mwono matu identifaya anulamu ya thiti maitumia drugs zilengi ya kata tu
it would be an office where you were chief. The area chief, Mono. Mono, Mono, we call it. Name 12 hours in your chief. Yeah. Akafunanga, Masito Mandana, the demo kitabo. Yeah. So, there, it was a little lamo from there. Okay. So, basically, Kim Jodo did it together. Then, Sayino Kuata referral. Kumo was in one DC. And obviously, no one social and youth welfare. It was quite a far from Macabuma to my office in Quito. And so, the Pacumundu, Maricella. Literally, the two Nancy was so to me one that was your mean like Vikia Bikini and Apocosi, one known on the new one, Kundia Amica. Kana wangu wakuneki ukona siku siyamu tembata hivi kiye kuikini ya asi ambatana wewe dhia nisabiki ya posa kiwango kengi wako kanuna nabumi ya kajina kuchina nondo wako hivi ya mwono mwono amweka inge maketa makethi ya mako sehete mawia so mako sama uyo hivi ya maminda maingi mea indo na nondo ni meko enda kuhivi ya maiki ipu bisi na maye enda kuhivi ya maye uwa mutuwe meika hata maye wana yuno meke hivi simu isi ya mudhembo nikana mabula ni mabula ni mawazo vandu pa mwema mane meika hata matesi kana makita kuyanaka nuna kienu kiki isoteli ya mwika maitumia kayo kite ayeke matelia nibe kwende kana kana ndongo isito sima naondo sio deal na ku command ya ana mwi ana rika mawia ne kana withe ne meyende sia na ne mai tangana na mawiko madhuko tusi akakuwa kubwa na mbonaji smutuko ni twide ite tuona serikali mara mingi ya sekana ni abiki ya kutenge amu ka kimanza kina cha mbesa Tanzania mwe kwikite kana ni mabiki ya kwidwa mena mba kwa kwati ya miaka ni ukite niki pesa ita nenga wa mungu mune kinya nga wakikundi cha mwika na timu mungu ni kwa tina loone ni ya mungu maalame tau maalimzi fund kendo chambe ni kwa mbukungeza serikali His Excellency the President no ni kugi cha late cha unenga amwika the noa group yo advantage kana usio onenga na mbese hii kikundini kitha kina advantage bingi mono mundu amwika ingi mono mundu weweka let on lakini me ingi na maita ideas so kwa sababu the name kalande masikini cho kisio twa lete kuweka na magieka kuni mwona serikali yegeto uneza lakini yu pro vinolo idha hawe mwono nikanaona andola manenga na invest maitua ya siya kinole chetua program yu mabundisi ya kana mbesa ima liotume ya nakiendo kina kuni nenguthuthia government kana ofisi uloa yutu uloa nenga na mbesa yesu wako katu the ground level ukeza kuthia tia location ya mbesa iweka mbesa niwethia si nenga noa na kasia nenga no mwema na siu mbesa ituwa nenga na siya niya njiwa ene bwana mutuko ni kwa tita nguwa ni musungi kunesa ni kuhithuwa with ya no tuke tuka kwa manata kikundi ok then nituwa nituwa wikia kwa manata kikundi cha mwika labda mwika tamio ngweli lakini hithi ya nwante ni wakikundi cha mwika memio ngweli ni matuwa nga kwa makaneo besa ima kaitumia kwanzi ya tailete ok then sina faida at the end of the day no hithi ya vena mwene ndhe umuiba ya ulani mungu wa mwika Uke diana ngeto mbesa yewe kuhu ni uthi ya kaisi ya diana kabiki ya kuhitho iku hata faida miaka yukite. Tuko na kiko kito na kutegia. Kuneo mbesa kwa mungu keweka. Ndiyo na kitegia na mungu na iku hati mbesa siya youth fund. Sio siya nengalule siya nengalule for the purpose of in the mungu umu, individual. Inengalua for the sake ya group. Na nibetha hape na process ya vetting. Ila metha hama imeka ukeza kuhitho ya Mwiyo nengo nundu wa ino mwesikieka na chao. Lakini mwitha mwinengo nundu mwina idea ya business. Mwitha mwinengo neke na mtu wa isi maundu maa biyashara. Lakini weza akwethi ya juu anolame wisine na mwini. Mali gile isi nukweza akwethi ya meka zilu selective. Ado isikeza si mbesa inenga na wana umani ula wa ilite kwetha wibo. Ula nika na tuinenga na mbesa ino nundu wa wana. Anwani mwukieme na business idea na. For example, kenda ni ya kwethi ya nguku. Mwetha maethi ya nguku. Na mbeza ila maliwitha maine yungwa ni then on the other side maiko nekituwa na the relevant ministry kata ni ministry of livestock kusa kwethi ya anuma livestock na mwani mama na anuwa mego kusa kwethi ya ni maende yu mabundi siya hii yu mbeza hii mtuwa nengwa yu waliwa kwethi frisi kata ato hizo kunenga mundu mendiyo na hii active yeso matege ya nini yeso matege nungu basically nwezi mbeza hii nwitunga wo ya na nwezi mundu mendo noa hii biyashara hii kata lao za kwethi ndaya kata Daitunga. Kwa tisiki, mea kikundi na naika tela. Na nunu umetete mena ila business ideas.
Malo umano imbesa makaifanikiwa tu ya mbeni wa mtu ya mbeni wa mtu aidhi towe mundu wa muika na muno muno muandiki munene ndeni wa muvia wa muika kuma sub continue na mbeni ya mavoko ni continue ya masaku mwaisa kubikia banduke dia labda ni mwabikia kukwata mwene ndeu muika na kikundi cha muika kiemwene kuibambesa ina choko bisini kwenu nadhani mwabikia kukwata kikundi cha mwene mbataki mwadili ya kesi ya mtembo swata. Obisi vitu ndo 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 amwe kainge ni mamuloe lieta mwe ya tongo imo. Glando ndo wata yulu waki u tuyazo kuata eni ishu ya amwe kawame ito kukwibambeza siya mwe ya mbosu. Unless me the me kuna mayuka hapa latu ya lakini ibindelane kalitu obisini tuyazo kuita nene kwa ni ya mwe ya mbosu lakini nene one tembesa inianganetwe na hikatethi ya mwe ya mbosu. No nongele kwa siya kana yuta county government ni kwa chendinua ile kutuwa uwezo fund chendinua Machakos County kana mafoko sub county very soon in the next 2-3 months nimeweza mainengana around 6 million talaba ya muika ya ni kwa chema yuko nengana mbeza isu ili ngitatu mekanesi kuni kwa chema mbeza ime nengana nungu ili ngini mwoni zi kata siya kwa mekanesi ee ok thank you sana nikuithi wa kwa kwa nukona ni ya uwe mutongwe tuso kwa kumundwe Mary Sela tamwene ndhina muno mundu wa mwika kuma kisioni cha mlolongo ni mwithi itumu ya wea yuruwa mbese ine nganwe kwa mwika tuya wea kwa ila ina umete vinda yu hithi we ina vituka mituki lakini nito ku expect kwithi ya tuena sinuta youth senders ya within our constituency pala ana youth mato wana kwe ku build talents sio kwa kubundi ya yulua kundu wa kwa katalenda sio ya una ukethia ni maane ni ma practice ula wina kenengo chake githe ni chaumila ni watetheka na my share skills ndio ni ma ni maende ya kama utonge kwa kumundue mutuko mundu imerisela ni wanene ya ulua mungu mako netie waki wa inengo na kutethe ya mwika ni kanawe dhia ni mabikia kithi wa mendo mako ikwate ni kwa chema tuko ni inengo ni sithe itwe iji babu naona kupita mungu kauta na unakupita mungu wa ndia labda kilasi ni wasiani senu utuwa na uko kethe ya mungu wa ndia kilasi ni ina unge wa labda walikilea lika kusemba kana adha ukamubila kethe ya wina udha ukamubila ndakana uu wende itwe ani kile ndeni wa mungu makoneti madho edhi tu ajika na sande ni wadhali wake tukumkombea ni sana mungu ndiko sakana kisomo tiki sio kisomo ni kisioni kwithi wana boto isomnye mataketali ndio ni matuita tumie ma pilot ndio ni matu kuona ndekeni matoto andi sianza mungu wangi mwingi ila tu ukaji wa mungu makoneti kutendesi amuika kukilia inengo sio nenzi sasa mwithi tu muitwa isi kana mwijeka ni kana wili andwani mendo mwa ndumba kwa chende ndio kete Dina na ya hapo ingesu ni kwamba urikokenize obisi wa mwishimi wa makao. Mwishimi wa makao lani MP wito. Ndeno wa kiti, kila kita wacha CDF kiti. Iba tetepe na kiti cha sports. Na mwishimi wa makao ni utukua tete kuyoko mwenone neno ni tu organize ya sports. Kuyo obisi wa CDF. Kusa kwethe ya ando nengi na maafani wa. Na kiruhani tete tu yeye yamuno, ite ta youth math river, pe social hall kana youth center ya mbiswe, ibina ya municipal council. Na up to this moment tu neno, it's like 10 years, lakini ya isondela, kuni tu that we fight ya yeye youth center kwa sababu ya amui kama hicho, alama na tala lulu tala ndi kuhivi wanza ni kiweka, tala ndi nembingi muno, nembingi ya, ona pe kiruhani tao acting. Pe ana youth mota au na bisini kitu kama mbona nengo kasemu kanini kala tu inako makae bundi sema ndo marketing pe ana langi meza magi ndao na ndo kada na mo bundi ndo na kada ni silusia ta usobe sabune silusia mudhe ambosu we have also educating forums ndo that we organize ya lakini ndo that tukosete ni facilities ndo that siendeka kwa hiyo apart from mushimi wa no as for sports ndo that to lack generally you know the youth center in the river is not there kuni ndo that ye accounting government na ni kwa jene tuwa tele tende ino wa budget ila meku the mena yo ila ya 2018-2019 ni tuwa wadha buwana governor Alfred Mutua asi isi on the ino wa location atuwa locate yo mbesa imi no youth center ila ya the river ite the anuma the river tuyo ndeni wa buwa amu labda ni pato na idhawe mutongo yutu siya isi kiwiyo ni chao mundi ila wasi ya kana muigwa ta facilities ila tuwa ndeni wa mbako neke facilities ni facilities tasiri ila mwiti yutu mwenda kini
no is the facility mbikiru chambe, the building itself, the youth center, the facility on its own. Yeah. Yano kwa sabo there, no is the only a youth. Yeah. Yombe na yale kwa da yona, equipped. Kwa sabo there, pena siru. Kwa tani siya ICT, kana ni siya IT. Kwa sabo there, ma youth element, what we are doing, we are moving technology wise. Yeah. So, nilapra liwe kwa tuyeka muno, hii facility nilwe ya tuisi yanda. Yari msese mwanwalika na kanani mbeni watu sese cha buke mwanacha cheni TV vala tuende kukune kile lwa mundu makoneche amuika na utongo vala kiwioni cha mundu tuina kepo na jismo tuko ndumwe na merisela wanza wambua maende naende kune nania na ito kwesla uneani ne wito kiwioni cha umuika na kanaki hini kilungu kila kedha kikukia kila mwanda nani wa wakatano kuma mwandoni wa saa ilengina mwandoni wa saa itato niso kide kwa kumundue merisela wanza kubikia kita hindi yetuwe muika lumuna mwende ndi kuma kesio ni chamulongo ni kaundini ya masaku ni mwandu mwe kukona mwamu tungite ne tina ta muika ma kesio kii nini kesio ni kitu chamulongo mbea nitu tulie tuangomo no mwando tuina sipitali ya serikali nene edhi iwe yao mbowa ya betangwa tuina emana niki odho nini sili lebu kwa chungu za kwa nevi ya pa ili atavenda kwa musingi lakini tuina expect ya kana ni ya ilo betwa ni kana ya kwe ingi tuna expect ya kana ni ya ili kuimbruvi wa yende ya labda ni kwa chene mwantutu hithi watu yati ya ndisi wakati ya kwa kumundue bonajis mwotuko kubiki yao yunitu hithi ito yonu na magavana maitua ezi ya udho kumiwotu isisa kaundini ya makweni kwa yunitu onete kaundini ya makweni vikiye kuma number 47 ya batanga yuye baadhe top 10 kaundi ya masaku na mwono mwantutu hikuni kila sub kaundi ya mavoko ni mwono mwema mwiki ito kubiki yao tina ni ya mwono mwema sub kaundi ya mavoko kilu chambe Nikitoa mudili kwenye Dr. Alfred Mutua ule ni governor wito. I know he's a able governor. Ulolo nakuitha hituwa hizi mwala malete. Lakini anota wali lwene mafoko. Kita wabasa ni wali lwene niata. Niasema wali lwene mafoko nundu silu ila wambi isye ta pwe boli lesi ya ziwa athirifa. Abu this moment wai boli lume siya kiyumbu. Ilesi ya ziwa thinu athirifa. Pes vitali ya mbibu ya level 4 in athirifa. Abu this moment is vitali suni ya ongamie. Na nitu kwa nene zine sapi wana mwithu kisolozi ya iti uwezi kana athiriva ni ya nene bitila ya inini so issue ya hospitali ya lukitha ya overtake every other thing having in mind that athiriva ni ya nene bie lula kienge na cho ni maundu ma iwanzi governor nwa atu ya atu wadha iwanza iti taanuma mwika asi ya kazo biki wanzi cha mafoko study hapa iwanzo inge like kila kita wacha site study lakini up to this moment wakilu chaso sobu athirifa kuhuni tu uthuthi ya governor utuka na hali kikana wabalo wabalo kilina kena na wabalo kana mekuolo hasi siwa atu lili kena taanuma athirifa kwezo kwezi ya siono siya mwuthi ambosu yese improviwa tulua kende issue ya kiu athirifa hithita ya major problem kiuni kithi ete kiteo kikia kila mwono wa thrifa o tuona kiucha IPZ kila kio wabuga kuwe chale kutha chat up yu nguliga na mina tuweka watermapping I was one of the nae mwono mwono tuweka mwono watermapping lakini watermapping ya gaba na ndia liya bikio mwizo tuye kia watermapping na kupaki nuchaiza kwa atio so kiuni kilu kingino nwono mwono kwenye kana nwono wa thrifa nituwe na kiu kilu la kingino nwono nwono weta ni malea nwono wa thrifa malodo nituwe utungi ya gaba na mwogea nwokia tu sobe siya malea lakini after maledo nika maledo maika wa maintenance asisi wasi ukelelewa maledo nundu ni maana angikie o yuta yundi na eno yu wanabetu lelo ratu wandhini kuhusa kakaundi ni dhini ni kwaja ni na MCA wito ratu musikume ite muno na wei nwe kite tamono wa honorable kisini nundu ya tuji siya itinga na ni kwaja chuma kiko ambesi ya mandi itinga ni kukati metulatu lelo tunini tatuwa huku nukita waki MC na njoguini lelo usuni mudhuku muno na nduwe dhete tuifaini na nundu governor Nungwe mwedho magitu na nungwe thie witu ta masavu. Tando mama foko. Nitu umudhuthi ya kwa ndaiya. Sio onde. Asi ya tuzo kisi wa malelo. Nchotelengi siya ilita. Otherwise kiengaliko ni ya skulu. Governor nungwe do mutungi ya mwemu. Nungwe nungwe ya wakana ingana basari ya thiripu. Thinu wakiti kila kita wacha educative forum ya akauti. Kukinu na kienesa mwema. Kini sinu ila ingi siyo ndaiya. Nasisho wa balance. Okela uweza kwa hivya. Okela mwembo kalila. Ni wade ni yolo mungu makoneche iwanza wa sika nane mwadhiwe lakini kupikeo iwa yu nronomo wa isa kwekwa taithi ito wimutongo iwa mwika kuma ndeni wakisi oke
wose matabia meba kuikidia kana labda ni wathi kwa governor ni wanene na kena ni wa mulili kana labda ni kuidwa ni moka ama kabikia bangu Kenya ni molo itabelo tunosi ili ndo ndao bikia governor mungu lakini ndo ai basa na itu ndo kuma na governor ali ka kibela tabi ndo na kwasi mungu moka na mwana hivi the other three why bala be governor tukai gwa ngani ni wetu ni governor makeka aka mana yoi ando ma driver ma da ma yenda cho kiundi ai so cho na kanadi ai so ke kuno gani kuno na kwasi ndo governor timo do awali ndo ito do tonanga lakini governor okwanda yesi ona ngana ni ndo ngamu bidyo busy ni wetu tu ready tu kanadi na governor otuna ndo mura bi yoko no wa ba kilo ba sisi uruso geta tamani tu ma tri kana zo kwedi ai ndo no ndo ateta ni. Thank you sana. Ekanzi oke kwa ke Merisela wanza wambone kithu wa masa niwa. Ndiwa ni masonge tome tukikuwa metukene toi tuwiki ya kona siko seulusa niye ikinyea na kukusi wandhini wa mveki kwa kangani na munomu. Noni andaitu kuni kila mugenu wa muika wa NYS. Walasi utuika na kanaku wiki ya ubilio mkienda ni minete kwa uto na kuneni hata umbo uta hithi ito imu wa muika. Pala tu hithi ito tiona kanaku wiki ya oyu iti na wamale ya wiki ya kwa ma kwa tuwandhi ya Kenya nukidhu isi yoka na andhi na mwene thiwe kawaida nukidhu wa ikuwa cha ukunu mwene. Uto na kuneni hata yuluwa. Yeah. Eso ni pingo nene mwana kwa uchumi wa serikali na Kenya in general na ni pale itakuwa this educative forums no sito na kusote the this and you the me kushiriki me kusishwa kama yote kila kushiriki maondo amwe kushirikiana kwa kama maondo amwe tasi. Yeah. Wina uto atakuneni hata bwana Bonanji Smutuko tayari itowimu ndongo ya amwika. Yeah. Itino wa mabilion mabesa kutokuwa kuma mgeni wa amwika wa NYS. Kila ndo mwongo ya takinu chambe. Nengwe no sali utumundula yu Mr. President. Awa President Uhuru Kenyatta. Umu dhine edu kisea speech yake. Ila wasi kana mwondi wote. Ula wazi zinu unodhi ya. Ula unodhi ya mwondi mbeza siya serikali. Yeah. Osu wote lela wandi meshas. Na president wazi kana nukubiki ya wanaone ndo sume kata. Ni mwabwa. Kuhuni ndo wazi wazi kana mwondi maa inuwa yesa. Unatiyo wakatu ya tatu inene. Yeah. Mwondi wame dhidome dhinuwa wa serikali. Mwondi dhidome maungi. Wazizia mwondi wa yeji bracket hithi tinota wiku wa mbesi. Na niko wa mkwe banga, niko ukazia bracket, ila mbini yu mpesa hithi si uro ndhino accounting government. Uh-huh. In between 40 years yeah. And 45 years. Uh-huh. Actually, kuma 40 and above. Kwa huu nilo nakuwazi, the relevant measures, nilo nakuwitha siosu. Siosu kwethia, kilu cha mwithi mbosu, kieke kengi. Lakini nundu wa ingino la zanwe dhafri nayo, kilu kiku tuwa wana cha, kwa hako utini, kikito blackmail. Lakini nungu wana president, haka mwa mwono wunga mate. Ndiro na kuona change kile ni kwa Kenya. Pengine tu asijue mudhani wa mwe ni wanne wa mwana unene na president iwe kwa iwe mwa device yolo wa matabia alama ile itakoswa kutoka kwa device kiata. Ndio mwe ya sio no sio mwe mbosu mwe wa koloni ni perele bande kana individual kana be independent bodies. Ile ise lu the deal na kile cha mwe mbosu. Kile cha mbesi ambone mwe ni cha transparency. Uweze kuelewa bai mundu unge munene unaandikela. Kada ni mwondo maji judiciary ni mwondo initiative ya mwondo ya mbosu. They must exercise their duty to the lad. Uweza kuwethia wa mwondo naa likela. Otherwise, tuwaneo za kuwethia mwondo na wali kila zinone zia zirekali. Hame uchumuzi kuwende wala inabaya nwa kiyo likela. Tawai uweza kuwethia kuwaneka. Thank you sana mwondo ye Bonanji Smutuko ni kuthu wa masani. Una maendete na mbado ni ona na kito kutilela. Ni kwa tetu hithi wa tuibanga. Ibi nda ingi uke ni kana tuende kune na nisilua mwondo makoneche ulusani. Tuimini ya ondatika ya mudhia. Sekundi miungo tatu. Na tatu unakotabia mwene dhina mwono. Mungu wa mwika. Ulo tuilo alikiyo ni chomu. Ya katu ambise wako. Ni kana ni dinene yulu wa mwika. Ni ngumathu ujewithi ya maina edu case ya the negative side. Ni kana tu hithi ya nituwa unga mkono andu alama tuto ungoesi. Na mawe hithi ya nituwa vikia kuko. Uma vikia na majuhi case ya. Nundu latu umabu wa tuiva asama mewe mkani information. Then they get to mayoka ujithi ya maikuwa ya tui mabikia ya kunena na mo. Nundu ripoti ilasi umabikia ya ni kanani ti umabua. Okay. Yeah. Na hindi, Bonanji Smutuko, dati o sekundi miongo ili tupe kiyake. Kila ndo nakuwasi, ni mine ya na statement ya kizungu. Kana, if you don't know where you are going, you'll never get lost. Okay. Na nundu hithi ni biwi mithi, ni tuone, mwika maitu ni tuenda pala, may the mind that, kwa ndayelu kwa ataniye, nike natutuwa hii. Mbukia na ndo metuwa basa.
Eni msese mwendwa kilungu cha unene ni mitufa natu edhiwa tuinene nselo mwendo mako neti amuika na utongo kilungu kingi cha mwende mata ukika kukia wakatano kumu mwendo ni wasa ili ina mwendo ni wasa itatuma kwa masito na itawajimu wambu wako unit ya mwendo ni make etasta sikidhu kuwa nzomundi ni wa mese ya chini cha mwendo kana autandie mwendo otono medhiwa mavikia na ugetika kuma kwa ni kuendea kiwe ocha kwa ila.